Omosh Jakababa, 1 hour. Point number one. Kama Raila Amolo Odinga amefanya bado kuna kidonda, endo hospitali. Kama kuna kidonda yoyote, yenye Raila Amolo Odinga alikupea, endo hospitali utibiwe. Leo Ruto amesoma zake 11. Hakuna jaribu ndani. Zile zilikuwa za Ruto. Na mimi penye sijafurahia nayo. Defense ya Duale. Sijafurahia. Hapo mungepea nganga. Zerazira general. Defense mungepea nganga huwa kanisa. Pasta nganga. Angekuwa defense mzuri zaidi, si ni general. So, mimi najua, mimi naambia leo. Upinge usipinge. Upende usipende. Wale ambao Ruto alichagua. Uende maandamano siku 100. Siku 300. Siku 400. Watafanya. Utapiga jakaranda, lakini watafanya. So, please pia sijafurahia. Kutoa walo. Mwenye alikuwa anafanya kazi mzuri. Owalo, mwenye alipewa Gorbas. Owalo alikuwa anafanya kazi. Na mimi najua. Baba. Zetu ni 11. Zetu ni 11. Zetu ni 11. Ruta alisoma zake. Owalo alikuwa anapenga na hela. Saidi uko serikali. Tu uko serikali. Venye mulisema, Raila Amolo Odinga simulimpereka bondo. Bondo pale kwao. Na wheelbarrow. Na wheelbarrow, mukasema Raila Amolo Odinga ameisha. Ati mzee kwa kitanda mili tumempereka bondo. Nimesanga V8 na Prado zikifuatana baka bondo. Kulenda Raila Amolo Odinga na Nairobi. V8 na? Na Prado. So, Mr. Speaker. So, Mr. Speaker. Sisi, mimi ni kwa nyuma ya Raila Amolo Odinga. Kalonzo ukisema president 2027, nitakupigia kura kama Kalonzo. So, mambo ya kuja hapa ati Raila Amolo Odinga ni msaliti, kumbafu wewe. Saina na Odinga ni mbaya. Ati wao ati watu waluonyaza. Watu wanasikia wengine wanatuita hapa tujue huko mazi, kumbafu nyinyi. Bwana watu na muka asubuhi saa 10 na hata tulalagi. Inafasi ndio tusikie uchungu zaidi. Kwa Raila sio mtu. Tuibibe mara 5. Sisi tuibibe tu. Na tunyamaze. Bado ingie kwa serikali. Mimi na support. Aingie. Baba ingia. Watu wote wateseke. Mnatuambia hapa sio ati Raila ni msaliti. Sasa hivi mnasema ati Raila ameruka Kalonzo. Which means Kalonzo akiwacha Raila. 27 akichukua ODM Kenya. Alikuwa mzuri. Ile siasa tulipiga 207 ya Pentagon. Ile ya ODM ndio inataka kurudi Kenya. Pentagon. Ile ya kitambo. Mudavadi alikuwa, Raila alikuwa, Ngilu alikuwa, Ruto alikuwa, wanarudi sasa hivi. Na Ruto amekubali kuacha Raila mdinga president, akuwa deputy. Amekubali. Amekubali. Unajielewa wewe? So, baba, mimi nakuomba. Majenzi tunawapenda zaidi. Yes, tumebachiwa 11. Tuko serikali. Raila Amolo Odinga. Chukua mbili. Pao majenzi. Simulikuwa atako uchumi ni mbaya. Aya, wanya tuchukue mbili, tuwape. Na Raila Odinga usituache.
Hata mimi ni uniweke mahali. Wapi? Usiniache. Wapi? Minister wa michezo. Ama wa michezo. Raila Munudinga baba. Hizi 11 zetu zimebaki. Sasa hii Kenya ni hatari. Na kama wewe ni msichana uko hapa. Kama wewe ni msichana yote na uko hapa. Ukipata mwanaume na kutongoza. Ukubali kuenda na yeye. Yaani wewe polisi, yaani wewe polisi nyumba. Ula mwanaume lale na wewe kwa polisi. Tuenda na uko. Muogope sasa hii wanaume ni hatari. Wewe ni msichana na uko hapa. Unapata mwanaume ni mzuri akona wallet. Usikubali kuenda na yeye. Mwambie wao unataka kuenda na mimi kwa polisi. Kama si hivyo kwa gunia. Ukule niko. Wasichana, wasichana na waume kwa unyenyekevu. Ukipata mwanaume kwa polisi ama kwa chief. Lodging zote zipelekwe kwa chief ama kwa polisi. Mukimaliza kukulana kila mtu anaenda kuniambia polisi ndio tumemalizana na huyu mwanaume aende. So kama wewe uko hapa na unapenda na Raila Munudinga na unapinga baba. Ati yora Raila Munudinga amefanya niko na kidonda. Mimi nilikuwa na kidonda 10. Nikaenda usi. Nikatibiwa. Ikapona. Hiyo pain. Yeye Steven Kalonzo kutoka anasikia saa hii. Hata Raila Munudinga 207 alisikia hiyo. Nasikia saa hii MCS. Yenye mafiao yafika hata Ruai. Wanapiga orengo. MCS. Wenye mafiao yafika Ruai. Si wacha tunipige hiyo orengo. Wanapiga rako kwa leo. Yo. Aongea. Kuja tuongea.